Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya. Asante, tafadhali tuketi. Presiding Bishop wetu wa PEFA, Dr. John Okida, Bishop wetu mpya, Bishop Samuel Karemi na mke wako, our newly ordained ministers of PEFA, viongozi wetu wakiongozwa na Gacheri na wale wajumbe wamefika na MCAs, wa Kristo, wakaaji wa Mwea, Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Ngai ciarire Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Bishop wetu Samuel Karemi, nimefika hapa kusema pongezi. Congratulations. Nataka kusema pongezi for your installation and conscription as the regional bishop for Kirinyaga. Na tumekuja kuwa washuhuda na wakristo wengine. Na mimi kasema lazima nifike kwa sababu one, kanisa la Pema ni marafiki zetu. Ya pili, watu ya Kirinyaga ni marafiki zangu. I spent my earlier life hapa Kirinyaga. Nilisoma hapa Kirinyaga High School kutoka form 1 mpaka form 6. Alafu nikakuwa DO wa Gachagua hapo mwaka 3. Ukijumuisha nimekaa hapa mwaka 9 katika Kirinyaga. Kwa hiyo na hiyo kuna ndo Kirinyaga juragi ya kurekea re joke. Na watu ya Kirinyaga, mimi nataka kutoa shukrani sana vile mlituchagua. Mkatupatia nafasi ya uongozi. Na ugani thank you. Amukira igazo siyako. Kwa hivyo, Bishop wetu, I have seen umepewa interim certificate ya mwaka moja ujenge katedro. Ithidi ya keona. Ithidi ya keigua. Wama itoti wake. Na mudu mugidari mhere yake. Mwikuoka mutirikuo. No, no, muraka menyola kuikarita ka mutikiwe. No, no, no gumenya ne ati akatiguo. No gumenya tondu thabari ndithiagwo ni mundu ki. Ninge muri andu aitu na kanitho ni witu. Uguo we bicho burukamake. Tugucarania twarie. Tukiwa hapa Kirinyaga niseme, mambo ya Mwea tunajua zile shida ziko. Mambo ya snails na panya imesubua kulima sana. Sana, sana, sana. Na tunaona haya sana. Na PS wetu agriculture alikuwa hapa, engineer Rono, na nitaenda kumwambia warudi tena. Na timu yake ya wataalamu. Lazima tutafute suluhisho ya hizi snails and the rats ambaye nasubua wakulima wa Mwea wa mchele. Number 2, tulilete bolea, serikali yetu ilipunguza bolea kutoka 7,500 mpaka 2,500. Tunasaidia wakulima wa majani chai, wa kahawa, wa mahindi, wa kila kitu. Lakini wakulima wa mchele hawajasaidika vile natakikana. Kwa hivyo hiyo nikirudi Nairobi siku ya Jumatatu, nitafanya mupango diyo pia nyinyi muweze kupata ile bolea ya 2,500. Muweze kusaidia wakulima hapa Mwea. Again, mumesema mambo ya barabara hapa ndani kwa mchele, kwa hii scheme ya Mwea Irrigation Scheme. Ni kweli iko matatizo. Sio hapa Diva peke yake, katika the whole scheme. Na jana nimeongea na engineer Mwasia ambaye diyo CEO wa Irrigation Authority, na tutakuwa na mkutano hivi karibuni tukipata waziri mpya wa kilimo, akishapitia bunge apishwe, tutakuwa tukiketi chini na pia na watu wetu wa barabara tukitafuta suluhisho la kudumu katika area hii ya Mwea. Again, ningetaka niseme vile mhubiri wa leo amesema, let us not be negative throughout. In the midst of all the challenges, there are few good things serikali imefanya. Si ni kweli? Tukiangalia mambo ya walimu, tumeajiri 56,000 teachers in 1 year, kitu ambaye haijafanyika
katika Jamhuri ya Kenya kwa muda mrefu sana. As we talk now, shule zote zimepata walimu, hata JSS na tunaendelea. Again, tulipoingia, tulikuta mambo ya CBC ilikuwa imeleta matatizo. Rais wetu akaweka Presidential Working Party on Educational Reforms, tukasikisa kila mtu. Ndiyo tukatoa mapendekezo, JSS ikae kwa primary school, na hiyo marekebisho inaendelea pole pole, na mambo ya masomo itakuja kusimama. Again, hapa katika kaunti ya Kirinyaga, kuna barabara ambazo zilikuwa zimeanzishwa, sikaenda chini kidogo kwa sababu ya kukosa kulipa makontrakta. Tunapoongea, tumefanya ukarabati, tumefanya mipango ya kwamba tutapata pesa ya kumaliza zile barabara zote ambaye zilikuwa zimeanzishwa, ndio ziweze kusaidia watu ya Kirinyaga na watu wa eneo hili. Kwa hivyo hayo mambo tutaendelea, tukisukuma pole pole. Tulipata wakati mgumu kwa matatizo ya kiuchumi, lakini serikali yetu tukufu inajaribu kurekebisha hapa na pale tukiendelea. Mambo ya kahawa, serikali yetu ilitangaza 6.9 billion ya kusaidia wakulima ya kahawa wale walikuwa na madeni. Na tunataka mpango kabambe ya kwamba wale officials ya societies, tukilipa hii madeni kama serikali, hawatachukua madeni zingine. Na pia tunafanya marekebisho ya katiba, ya sheria, ya vyama vya ushirika, ndio tuweke uongozi bora katika vyama hizo. Nimeona pale Kibiregwe kumekuwa na shida ya kwamba watu wameuza kahawa, lakini wale officials wameanza kuweka njia za mkato na kunyanyasa wakulima, mpaka wakulima wanatoka kwa barabara kufunga highway. Siku ya Jumatatu hawa viongozi wakiongozwa na Gacheri watakuja waketi chini na commissioner wetu wa vyama vya ushirika, ndio tutafute suluhisho, na mimi mwenyewe nitafuatilia kwa sababu nasimamia mambo ya kahawa. Ndio tuweke pia special general meeting, ndio tunyoroshe mambo ya uongozi wa hiyo society ya Kibiregwe vile tumefanya ile ya Mutira. Kwa hivyo hii ni mambo tutaendelea kufanya, na tutaendelea kulainisha maneno ikae sawa sawa. Mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nitaka tu kuambia vile Gacheria amesema, viongozi kujeni ground, msikize wananchi wanasema nini. Pana kaa Nairobi, unajivanya unajua, kuja hapa. Si ndio? Na viongozi mkae karibu na wananchi. Wewe kama hapana iko pahali wananchi wako, wewe uko wapi? Si wewe ni mtu ya kuandikwa? Matajiri ya kuandika wewe si ni hao wananchi? Nataka kuambia viongozi wetu, mkae karibu na wananchi na mwasikize na mheshimu maono yao. Mkisikia wakisema hii barabara hapana, wachana naye. Kila mtu asikize tajiri yake. Mimi ninajua tajiri yangu ni nani. Tajiri yangu ni hao watu hapa. Na mimi ndio nasikiaga nikisema wacha tusikize crowd vile anasema. Na mimi nataka niseme huyu Gacheri, kaka kaile tu kaka mkarole wega. Kaka ni katika kiliado marauga. Kati huo. Na kati mwaka mashinani. An honorable Jane Jerry, let me commend you. Wewe endelea kukaa na hiyo wananchi. Kuja bunge Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday uko hapa, Saturday, Sunday, Monday. Kuja Nairobi Tuesday, Wednesday, Thursday, urudi hapa. Na ndio mimi naona unapeleka na watu kwa sababu ukikaa ground uweze potea. Todo gika kanya na ndo ni uwa wale marekate. Kaide tuanga mo kanyitirira. Eh? Na kaka ne kega katigie dia role ni kaka. Kuri angi meshi la yohoro ada siya. Kuri angi mahaga gira ada siyao. Koro tu ina jaba tu ina shoshia rure. Neka ide tu kaka. Ono ko kanyi hita katiri nyama igi vura muku ha. Neka ega. Ha kata katika maturi. Esa? Na ha ne homono ha. Mutika kura de kiuga. To dunitule da to gori ya meshi la yohoro anyo beno itu. Kati guo. Na ndu matagereka ndu mahatiririo. Na ndu shira wa nyumba ino itu ogeshirwo mudu likora guo rimwe na wandu aitu. Na ningwenda jokerie seneta Murango ngatho muno nake. Onake ni njamba itu ya ruriri. Eh ni aikara ga kuhe na ndu. Aikara kuhe na ndu akamathikiriria akamathikiriria uria marauga. Koguo ithwe kaitha kare kare kinya ni turi aria. Tukoka tuka kimwira ndu amwe atwaro rari. Ngani ari. He. Uchiyori,
abai mutige kati guo uyuri wehokerwo ruri kamutigera ngamu yakahinda gakinya no ndirarora raikia darume druveni uguo karora mundu kamwikira kaviru kamugariura karora ndi mukundi uhoro kahinda gakinya kati guo murienda eni tone ni jikara kana ndo aya gara kama dikiriyo la marashira kamenya ndeto citu ciemetha inire we uyu no tukwihoke we ni no uruga mena muingi fiu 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 kana ureciri uhoro wa nda yaku maundu macio ni tukwenda kurora muno tugithi hara turorete nigetha tugie na tongoria piu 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 tuwe na hakika ati mundu ucio ndagatiganiria andu aria mamuhete wira na ni arikaraga akiaragia nao na akimacaragira akimenyaga uria marenda nigetha maundu maitu mathie na mathie wega na njirire tureda koguo andu amwe anie ndakena muno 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 na Bishop wa Ihenya umesema uko na sherehe ya kanisa unasema ati barua yadiko hakuna haja barua wewe ni bishop wewe ni mzee wetu hiyo ni amri si ndio ama iko haja barua hilo taniambia ni saa ngapi tu unatutaka tutakuwa hapo na mke wangu sababu si huyu ni askofu ni mzee wetu. Sasa mzee akishaongea iko mambo mengine. Sisi ni watu wa wanyenyekevu, sisi ni watumishi. Sio tu wetu ugata sia moige. Bishop alikuwa alia na mudhuri wa miaka yote. Kuri roge wako uria ati marua. Rio wewe mudhuri wote mwe anyandikire marua. Rio ni na demu duo uo munini ndati jage andikire marua make. Ide mudhuri daririe. Aria kuri ndunge. Hata agency pia sisi tunaheshimu nyinyi. Ile mnasema tunasikiza. Na mumeongea jenzi. Na tumesikiza nyinyi. Na mimi nakubaliana na presiding bishop. Tafadhali. Jenzi. My children. My sons and daughters, we have heard you. You have spoken clearly. What you have said needs no full stop or comma. It's clear. Lakini sasa mkitoka wakora wana hijack mambo yenu. Wezi wanaanza kuiba mali ya watu si ndio? So we want to ask the Gen Z, you have spoken, we have heard you. Please don't allow your protest to be hijacked by criminals, people with the criminal intent to steal property, to destroy property. I think what you have said is now enough. You don't need to say anything more. Rais amesikia, serikali imesikia, kila mtu amesikia. Sasa wacha tuongoje action ile itaendelea so that we don't get something that had good intentions hijacked by bad people, by people with criminal intent to take advantage, to loot property, to damage property, to cause mayhem. It is not right. Nikimalizia, County Commissioner and your team, I want to thank you for the wall on alcohol. Tuendelee. President aliongea tukiwa pale Nyandarua, the instructions are clear. That war must continue. Please sit down. Tudhi na bere na kuhura na joye ibago. Yeah? Tudhi na bere. Hey, johi one na tutwalite uru. Kati guo. Tro ari hakuwe gute ciana citu. Imwana citu ira komaga metaro. Ukona ke mwana kiega kina hinya. Kiikitie kairitu gathaka. Kyori le johi ne muire tu akometa gitanda kimwana ga koma rungu ucio ni mugati urimo ni uri mugati urimo no ku mari u johi no ya thira tu amithondeka ri ukona na kene metha bire ni atheru ni ega na yu haiki aitu ana ke amagetha ba magicoka ri muki mathia thire kati guo yes mama mukire. So the war on illicit alcohol that the president asked me to lead is on. And every county commissioner and his security team, if you don't do what is supposed to be done, we'll hold you accountable. Na mtu akikwambia ati hii vita imesimama na simu, mwambie hapana, andika barua. Mambo ya orders from above iliisha. Tunataka kama wewe unataka kubadilisha ile sheria tumesikizana, weka barua, weka muhuri, iweke kwa file. Ionekane aliyesimamisha vita dhidi ya pombe haramu na bangi ni nani. Lakini simu tu akupigie simu, oh mimi ni mheshimiwa fulani, oh sijui tumeongea na waziri,
amesema basi funguliwe. Don't listen to that kind of nonsense. Hiyo ni vitu ambaye hawezi kubalika katika hii Kenya tuko naye. The president and I are clear ya kwamba hii vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevia lazima iendelee, ndio tuchunge watoto wetu na tuwatayarishe kesho yao. Hau ni homoria wa Mwea. Tudhie na abere. Tutigashoke na thutha. Na mundu wothe ungegeria ucokia njohi njuragani ucio ni thu itu. Na ndimere mundu wothe ungeciria njohi onwe coke urage ciana citu. Onawe ciana ciaku itikona thayo. Turari haria ka ngai turathika andu 23. 23 people. Iriga rimwe itura rimwe twari au nanye na Gachagua twari au na Gacheri twari au na Murango mishi 23 berera sikarete hau atakuchoka gutwikia mundu nwe ciria ati johio nwe choke guku nigetha yoke urage ciana citu na we ni uteti we na gutare na kuri ori wa mbeca nyanya ati johio choke ati ciana citu ithire atiriguo nyumba yitu ikorwe tare na hinya atiriguo tunyihanyihe turamwonera itini nyue turamwonera ke neo nie wito kwe berera igire ciaria maitu cia joi iaria jaragia ndira ruo ruingi muno oroine yako inaga chaguo yo kwa kwe berera ya joi utire muchi utare thina ni uhoro ama kwa uwo mundu ndagatwire ati bare yo ati nwetigarwo nayo tukuhura na njohi njuragani na factory iria irarugaga njohi yo irahingurirwo ni turaugire ihingwo tutikwenda andu makuruga thumu guka kwenderia andu aitu na tutingimetikiria na gutiri hindi tugetikira koguo ni njuge andu amwe athengio muno ni ndacokia ngatho nimukwenda kuona kairi tukaraka ndugagira Nemokoi. Oka. Etago ajiku. Yada musari yada mona na yashiku. Ai gira boxi gitigara na shiku gimwe ta ajiku. Kato go go diya. Akana na yoshi ku ai gira boxi yoga tigara no horo ake. Na idu mutiko ene pasta. Nimuko da mugai dia da keke mwe. Salimia. Bwana asifiwe.